Karibu. Ah, sante sana. Karibu mzee. Sante, mambo vipi? Kwa ni aji. Kama kawa. Oh, Shem. Naam. Karibu. Sante Shem, kwema eh? Kwema tu. Hey, wana eh? Uwe vipi rafiki yangu, ile ishu mbona ukunicheki tena? Eh, nimeona kimya mpaka ni mamua ni kuibuke nyumbani. Amna ndugu yangu, mwenye ni kuataka ni kucheki. Eh, niko nyumbani hapa na mke wangu. Ah, inawezekana, nakuja hapo sasa hivi. Nikizo kitu gani? Eh. Hoa basi, faster. Mina chomoka hapa faster. Eh, nachomoka sasa hivi, chap chap, poa. Jamani, mimi nimepata deal la chap chap hapa. Kuna issue atakiwa nikafanye faster. Sinajua zile issue zetu tena. Tusema swala yetu vipi rafiki yangu? Sasa maswala yetu mzee, tutaongea baadaye nikirudi. Utarudi saa ngapi baby? Sijajua nitarudi saa ngapi ila nitachelewa. Okay, take care. Thanks, love you. Love you too baby. Sasa mzee, mimi nachomoka mara moja. Yale maswala tutakuja tukae hivi tutaongea wewe sasa hivi umechoka, pumzika hapo shimo yako kupe hata juisi. Alafu baadaye nini kama utasepa fresh ila mimi nitachelewa kidogo. Kwa yale maswala tutaongea au vipi? Haina noma. Poa. Nakuja bosi ndio niko njiani. Vipi lakini? Sasa hivi nafika nachukua boda chapo hapo. Okay. Shem. Niambie shimo wangu. Unajua siku zote mimi natamani. Shem. Unataka kusema nini? Yani, natamani kupiga game na wewe. Ndiyo. Meo vipi lakini? Iya jui bana. Yani, tunatumia mda mchache tu amechoka. Hata kuendelea. Yani, taba utatu wafikishi. Haina noma, Shem. Yani, fresh tu. Mimi niko tayari. Ya, chap chap basi Shem kabla miongwa jaja. Wewe tu. Shem, kweli wewe noma. Ndani ya dakika 5 tu ushanipiga bao 2 na bado unataka uongeze? Nilikwambia Zebuu, mimi fundi, mumeo aniwezi. Shem, bwana punguza speed. Hesabu eh? Hesabu eh? Tuli anarudisha sasa hivi yani. Mzee vipi? Namfunga funga shemeji hapa. Sasa lafu za nini? Yes! Bao la 4 leo. Umesema mbona unje kupiga hata bao 3? Sasa leo nakupiga 10. Narudisha yote hayo. Bro, karibu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi.